Imejiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya redio ulimwenguni, na kwa sasa tunavuka moja kwa moja kujumuika na mwanahabari wetu Julius Mariki ambaye anatueleza mengi zaidi kutoka eneo ambayo yuko. Shukrani sana Liz Mtuku kutoka studioni leo hii katika kaunti ya Taita Taveta, ikiwa ni siku ya kuadhimisha siku ya redio ulimwenguni. Nimeungana na wanahabari kwenye kaunti ya Taita Taveta leo hii wakiadhimisha siku hii katika matembezi na vilevile shughuli ya upanzi wa miti na kuhamasisha umma kuhusiana na umuhimu wa wanahabari na vilevile matangazo kwenye redio. Nitakuwa naungana nao nikiwauliza, pengine niulize tu msimu huu ama wakati huu teknolojia na AI ujio wake umeathiri vipi redio? Asante sana. Jina langu ni Kituku Silvesa, mwandishi wa habari na mwenyekiti wa waandishi wa habari katika kaunti ya Taita Taveta. Shukrani sana kwa swali hilo. Nafikiri kwamba athari kubwa imekuwa ni kwamba kila mtu kote duniani leo anahisi kwamba inakuwa ni rahisi sana kupata taarifa kwa urahisi sana kuliko kusubiri labda kwa ile ambayo tulikuwa tumezoea kusikiza redio. Mtu anahisi leo ni rahisi kupata taarifa popote ikiwa tu uko katika mtandao. Kwa mfano, akili unde inakuwezesha kupata taarifa ukiwa popote bila kusubiri kusikiza redio. Kile kipindi ambacho tulikuwa tunasubiri kwamba labda itakuwa ni kwamba uamke asubuhi ufungulie redio ikuchukue muda mwingi sana ukisikiza. Leo hii yeyote kokote duniani anahisi kwamba ukifinya tu mtandao unaweza ukasoma zile taarifa kuhusu chochote kile ambacho kinaendelea kote duniani. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa, na wengine wetu ambao tumekuwa katika redio kwa muda sasa hivi, kipo kipindi ambacho utakutana na mtu atakwambia kwamba sikumbuki mara ya mwisho kusikiza redio kwa kuwa nina habari zote kutoka kwa labda kupitia simu yangu. Kwa hiyo nafikiri ndiyo kwa kiasi kubwa akili unde, artificial intelligence, imeweza kuathiri redio kwa kiasi fulani. Na shukrani sana. Pengine usongee hapa mwenzangu, nikuulize tu pengine ujio huu wa teknolojia ama enzi hii ya teknolojia na AI, mbona bado redio ni muhimu? Naam, kwa majina ni Linda Koth, mwandishi wa habari redio na vile pia naibu mwenyekiti wa waandishi wa habari Taita Taveta County. Ningependa kusema kwamba vile kuna mila na desturi ambazo bado zimekita mizizi katika jamii, basi pia utamaduni wa kusikiliza redio bado umekita mizizi katika jamii. Redio inatuleta pamoja, redio bado ni sauti ya jamii, na vile pia redio inatushirikisha pamoja na kutunganisha na jamii pamoja na wasikilizaji wetu. Kupitia redio bado kuna masuala muhimu ambayo jamii inapata kusikia, wanapata fursa ya kuweza kujibu na hata pia kuuliza maswali na hata kuchangia maoni na hata kutoa mapendekezo yao moja kwa moja. Kwa hivyo naamini kwamba redio bado ni chombo ambacho ni muhimu sana kwetu katika jamii, licha kwamba teknolojia inakuja. Lakini pia kama waandishi wa habari wa redio ni muhimu kwamba tunatembea na hatua na pia kukumbatia teknolojia na kuangalia kwa jinsi gani tutaweza kutumia AI na hata teknolojia na mitandao ya kijamii na bado kuendeleza redio na hata matumizi yake na hata pia niseme madhumuni yake na pia yale mambo ambayo redio yanafanya katika jamii. Kwa hivyo nasema hivi, waandishi wa habari wa redio, utamaduni wa redio bado upo na utaendelea kuwepo. Asante. Liz Mtuku, umesikia kwamba utamaduni wa redio bado upo na utaendelea kuwepo. Ni kauli za waandishi wa habari kwenye kaunti ya Taita Taveta kuhusiana na swala zima ambalo tunajadili leo, ujio wa teknolojia na AI katika masuala ya redio. Naregesha usukani kwako studioni kuendelea na mada hii. Mimi ni Julia